ume kwenye swala lolote la impact ya BWD. Nakumbuka Tony alikuwa mchezaji wako kipindi anaondoka. Kipindi anaondoka Tony alikuwa ni 6, so Tony ni 6'5". Anaondoka, ameondoka kama post player. Amerudi, kukawa kuna ugomvi kati yako kumpeleka chini, yeye anataka awe juu. Unaweza ukaisema kwamba na hiyo yenyewe inaweza kaa ni impact kwake na imesaidia vipi kwa jamii? Ni impact kubwa sana kwa sababu unapofika kule, kwa mfano kama Tony huku kila mtu alikuwa anataka Tony acheze kama post player namba 5 au 4. Lakini Tony kutoka ndani, Tony yeye alikuwa anasema mimi nataka nicheze juu, niwe kama shooting guard, niwe kama guard 3. Sasa alivyoenda kule akakuta kwamba kutokana na height yake, kwa sababu kule ni vijitu mirefu, watoto warefu, akakutana na wenzake akamwambia bwana nani coaches wa NBA, akasema wewe unacheza kama guard, shooting guard. Na ndicho kitu kilichompeleka kwenye All Star, kwa sababu alikuwa ni ana shoot vibaya sana. Tony kama unavyomjua anacheza sana defense, na aliporudi mimi nilitumia mfano wake kwa teammates wake na washabiki wa klabu yetu ambao alikuwepo, kwamba wakati mwingine tunahitajika sana kumsikiliza mtu na kumwendeleza kwenye kile ambacho yeye anahisi ni kizuri kwake, wakati tukimshauri nini cha kufanya katika kuboreka zaidi. Kwa hiyo hilo ni moja wapo ya impact ya hii Basketball Without Border. Atiki ana futi 6 inchi 8 inchi 9. Lakini amefika kule akakuta kuna watu wana futi 7. Kuna watu wana futi 6 inchi 9, 10, 11. Kwa hiyo Atiki ndio maana anasema alipata ile culture shock. Fika pale alishazoea kuangalia watu hivi, akafika pale naye anaangalia hivi. Kwa hiyo ni bonge experience kwa kweli, yani na inasaidia sana katika kuweka kwenye vitu. Yeye mwenyewe sasa hivi keshaanza bwana mimi nataka nicheze juu, unaona. Na kwa hiyo ni kitu kizuri sana, yani unajifunza kwa kuona. Ndio maana ya neno you don't go, you don't know. Yeah.